Kumbe wewe mshenzi. Sikiliza Rebeka, mimi sio mtumwa wako na sitokaa nikawa mtumwa wako hata dunia ipinduke mara 7. Na kama kuna makubaliano yoyote niliingia mimi na wewe, nimefuta. Na unajua niliingia makubaliano na wewe kwa sababu gani? Lakini kuanzia leo nitapambana na wewe unavyotaka. Ukitaka tuongee tutaongea, kupigana pia tutapigana. Na kama kuna ukweli unataka kusema, sema. Ukweli utakuwa na wewe bwana. Yaani tunatishana kwa vitu vidogo vidogo kama hivyo? Siogopi. Wewe. Nakuuliza kwa nini ukiona mume wangu ananipiga? Nimekupiga, nitakupiga na nitaendelea kukupiga kama ngoma ukitaka. Nilisema nitafanya kila kitu kwa ajili ya Nilham. Lakini kumbe nimegundua dada ni mshenzi sana wewe. Kwa hiyo sasa nitaenda na wewe kwa njia unayoitaka. Na kama unataka, tupigane. Njoo, wewe si mwanamke? Njoo. Njoo bwana, unanitisha nini? Yaani kimwili tu hicho kinitisha mimi? Njoo. Na kama kuna kitu chochote unataka kusema popote, nenda kaseme. I don't care. Alafu unataka kujua nilikuwa naongea nini na mume wako? Nikwambie. Nisikilize. Nenda ndani kubadilisha nguo. Kama wewe ni mwanamke kweli, uliyefundwa vya unyagoni na ulingoni, nifuate ndani. Tunalingishiana miili. Huwe mbambo aleli dada, treni inapita. Mtawa. Ya unajua niko njia panda kabisa. Kadri siku zinavyokwenda, masaa yanavyozidi kusonga, najikuta nashindwa kabisa kuzuia moyo wangu. I just feeling something inside my heart. I'm just feeling. Na sijui nifanyeje. Yaani kuna wakati nakaa nawaza, kuna wakati nakaa najizuia mwenyewe. But najua it's very hard to fight against the heart. Mr. Icon. Unajua katika kitu ambacho sikuwahi kutarajia ni kukuona katika umri huu unajifunga kujielezea hisia zako. Kama unahisi kwamba furaha yako iko kwake, na kama unahisi kwamba faraja yako pia iko kwake, kwa nini usimwambie? Funguka mzee. Rebeka. Kwa nini unavunja makubaliano yetu? Makubaliano? Wewe hebu nisikie. Happy ameletwa hapa kufanya kazi. Nimwambie atafanya, nisipomwambia atafanya kwa sababu ni wajibu wake, lazima afanye. Listen.
Nilishakwambia nikakupa onyo kabisa. Sihitaji mguse ipi wala kumsumbua kwa jambo lolote lile. Si unanielewa vizuri nilivyokuambia? Wewe kipofu eh? Hivi kati yangu mimi na yeye nani alianzisha ugomvi pale? Si ni yeye? Au huoni? Tukuvalishe miwani ili uone vizuri. Wewe chizi nini? Afu nisikie. Usinisumbue na usinitishe kwa chochote kile. Kama unataka kusema sema, na kama unataka kupigana pigana, njoo. Afu kitu kingine, usisahau kama Ikani anampenda sana Happy. Hilo naomba uliweka akilini kwako. Na nikimwambia Ikani wewe na Happy ndani mkae, nitaondoka. Wewe kavu wewe, usiwe uchini. Hivi hauna kwenu hivi? Fanya uondoke, uende kwenu, hatukutaki, tumekuchoka. King'ang'anizi kama kupe. Wewe vipi? Yaani unavyoongea, it seems like things easier. Everyone can do that. That is very hard. Very, very hard. Yaani nawaza nitaanzia wapi? Ukizingatia na mke, ukizingatia nimeshafungana ndoa, niko na mtoto pale. Hivyo nadhani nikifanya hivyo mtoto ataingia katika mawazo gani? Atanifikiria vipi? Kwa sababu anajua kabisa yule ni mfanyakazi. And how about my wife, Rebecca? Na kiukweli Happy ana kila sifa za kuwa mke. Yaani kuna wakati nakaa nawaza, hivi kwa nini sikumjua mapema? Yaani nakuwa kwenye wimbi zito sana la mawazo. Sio rahisi, Mtawa. Usiseme tu hivyo. Sio kitu rahisi hata kidogo. Ni rahisi mno, Mr. Ikani. Kwanza hebu angalia chemistry ambayo tayari wanayo Happy na Nilham. Alafu na kama kuelezea hisia, unajua hawa wanawake wanataka uongo fulani hivi. Yaani ni kama chips unavotia kachumbari. Mimi nadhani unaweza kufanikiwa kwa upande mwingine, kwa sababu tayari mambo yameshajitengeneza. Okay. Yaani hebu acha nione. And that is my boy. Have a cheers. Natamani niikane hii dunia, na maumivu yamenizidi, wenda kila nalofanya nakosea, maana binadamu wana... Auntie, mbona kama upo sawa? Niko sawa. Mimi nakujua vizuri kabisa auntie. Mimi nakuona kabisa upo sawa. Usijali, kuwa na amani. Mimi mbona niko sawa tu. Mimi napajua vizuri sana nyumbani kwetu, au kwa sababu yangu? Kwa nini unasema kwa ajili yako? Kwa sababu upo upendo wangu. Najua mama anakutisha sana, lakini mimi napenda unavyoishi sasa hivi. Penda ulivyokuwa jasiri, hata mimi nanipa imani. Natamani uendelee kuwa imara, sio kwa ajili yangu, kwa ajili yako pia. Wewe ndio umenifundisha kuwa hivi. Sasa kwa nini nakuwa mnyonge? Ni kweli, lakini kuna muda inabidi tukubali unyonge kwa ajili ya furaha na amani za watu tunaowapenda. Lakini mimi sitaki uwe mnyonge kwa ajili yangu.
Mimi niko sawa kabisa. Alafu kitu kingine, leo nimefurahi zaidi kwa sababu umesema uko imara. Nimekuita hapa, kuna kitu hakijakaa sawa, na na imani utakuwa na majibu mazuri ya kunipatia. Naomba uniambie, unamfahamu Happy? Happy huyu beki tatu unaishi naye? Yeah. Sasa kwa nini unaniuliza maswali kama hayo wakati unajua sijawahi kukutana naye? Ni kwa sababu unahisi kuna kitu kinaendelea kati yake na Uchebe. Hebu subiri kwanza. Happy Uchebe. Ina maana huyo Happy ni Happy Fania? Uko vizuri sana bro. Inaonekana unafahamu vizuri hadi ubini. Yeah, namfahamu vizuri sana. Na kama ndo hivyo, basi hii ngoma ni ngumu upya. Kwa sababu huyu Uchebe alikuwa dhaifu sana kwa Happy Fania. Unajua huyu Kavi huyu aliwahi kuitelekeza familia yake pale tu mama yake alipomkosea Happy. Sasa imagine, endapo wewe utamkosea Happy, atakufanya nini? Lakini mimi naona bado hatujachelewa. Nina wazo. Subiri kidogo. Natumai wazo lako halitakuwa la kijinga kama mawazo mengine. Cool down, then watch me. Mama. Happy. Jamani mwanangu. Karibu binti. Karibu binti yangu. Asante sana mama. Nimefurahi kukuona. Nimefurahi zaidi mamangu. Kwanza ninaomba samahani kwa kitu ambacho kilitokea mwanzo. Haikuwa rahisi kama mama kumtelekeza yule binti. Nilifanya vile kwa sababu mimi ni mwanamke. Najua wakati ambao angepitia. Kwa nisamehe sana binti yangu. Sio kwamba nilikuwa sikupendi, nilikuwa nakupenda sana. Na hilo unalijua mwanangu. Kwa nisamehe sana mwanangu. Mama. Kwanza kabisa mimi sioni sababu ya wewe kuniomba msamaha kwa sababu kwenye kumbukumbu zangu sikumbuki kama uliwahi kunikosea. Lakini pia hakuna sababu ya kuyakumbuka mambo ya nyuma. Unajua ni miaka mingi imepita. Kwa hiyo mimi nilikuelewa. Kwa nafasi yako ulichokifanya ulikuwa sahihi. Mama yeyote yule anayejitambua ni lazima angefanya ulichokifanya wewe. Na ndio maana nilikuelewa na nikaamua kwenda mbali ili mradi Uchebe aweze kupata nafasi ya kuanzisha familia yake mpya. Kilichoniumiza tu ni kwamba nilionekana mimi ndio nimeingilia mahusiano ya watu, lakini kiukweli mahusiano yangu ndio yaliyoingiliwa. Sikuwa na nguvu ya kuongea wala kushindana kwa sababu mwenzangu tayari alikuwa kashanizidi kete. Ila kiukweli sina tatizo na wewe mama, na nakupenda mno. Ila tuachane na hayo mama. Mimi leo kilichonileta hapa ni kitu kingine kabisa.
kuna kitu, ila naamini mtu ambaye anaweza kunisaidia ni wewe. Kitu gani hicho mwanangu? Mama, naomba unisaidie kumwambia Uchebe atoke pale nyumbani. Uwepo wake yeye mimi unanitia unyonge. Mwanangu wewe, kwa maana Uchebe unakaa naye? Na nyumba ninayoifanyia kazi kuna mambo mengi sana mama. Niko pale kwa ajili ya yule mtoto. Kama unavyojua wanawake wa mjini wanavyowalea watoto ambao sio wa kwao. Kiukweli mimi niliguswa. Nimechagua kuwa upande wa huyu mtoto. Lakini ghafla sijui imekuaje Uchebe yuko pale. Na mama, unajua upendo wa kweli hauzuiliki. Mwisho wa siku yule dada anaujua udhaifu wangu. Kwa hiyo anamtumia Uchebe kama udhaifu wangu. Nashindwa kusimama kwenye nafasi yangu tena kumtetea huyu mtoto. Sawa, nimekuelewa binti yangu. Lakini kiukweli mimi sina nafasi hiyo kwa Uchebe. Huwezi kuamini binti yangu. Toka ugomvi wa kipindi kile, Uchebe hakurudi hapa nyumbani. Lakini alivyokuona wewe tu ndio kilichomrudisha hapa kuja kuniambia kama akakuona. Kwa mimi hawezi kunisikiliza. Uchebe atakusikiliza wewe. Wewe ongea naye. Mimi nawezaje na wakati wewe ndio mzazi? Epi mwanangu, Uchebe anakupenda sana. Na ana mapenzi ya dhati na wewe. Anakupenda toka moyoni. Mimi ninaamini chochote utakachoongea na Uchebe atakusikiliza. Niamini mimi. Hebu nenda kafanye uone. Kwa hiyo mama, sawa. Ina maana kama Uchebe hakuwahi kuja miaka yote, amekuja juzi. Vipi kuhusu mtoto na mama yake? Unajua walipo na wanaishi vipi? Na yeye kama alikuwa anaonyesha mapenzi ya kweli, alikuwa anatoa ipati yake kama baba. Unajua? Mwanangu, kwa nini umeamua kuchukua maamuzi magumu hayo na kwenda mbali na kumwacha hapa mwenye mimba? Kwa nini unafanya hivyo mama? Mama, najua ninayopitia mama. Mimi nimeamua kwenda mbali mama. Niachane naye tu mama. Najua maumivu unayoyasikia mwanangu. Mpe nafasi nyingine. Unawezaje kwenda mbali? Familia yetu sisi ni ndogo. Na mimi nategemea mjukuu huyo nimwite akishazaliwa nicheze naye. Unaenda naye mbali vipi mwanangu? Mama, naumia. Basi hata kidogo angenijali mimi na mwanae. Amenikataa mimi pamoja na mwanae mama. Mimi nabaki na nani unafikiri mamangu? Mimi najua wakati unaopitia. Lakini mpe nafasi nyingine. Nimeshamwambia amenikataa. Nashukuru Mungu shapata mwanaume kuilea hii mimba na kumtunza mwanangu pia. Sasa Sofia, inawezekana vipi sasa? Mwenye mimba mwingine anaenda kulea mwingine. Wewe unaionaje? Iko sawa kwa hii mwanangu? Mama, iko sawa mama.
Acha hivyo mama. Mama, mimi binadamu mama, na haki ya kupendwa, kuthaminiwa. Lakini usijali mama. Mama, kuhusu mjukuu wako wala usijali. Nikijifungua takuwa nakuletea mjukuu wako ucheze naye. Aza binti yangu, utakuwa sawa. Na hivi ndio ilivyokuwa binti yangu. Yaani kwa hii historia fupi, ni wazi kabisa hata Uchebe hajui mtoto wake alipo. Uchebe hajui chochote, wala mimi sijui chochote. Yaani mwanangu, nashukuru Mungu amekuleta wewe. Naomba nisimamie ili binti yangu, nisaidie kumtafutia mjukuu wangu, kwa sababu yeye ndo faraja yangu. Nina mtoto mmoja tu, Uchebe tu. Nakuomba binti yangu, sijui kama mjukuu wangu ni wa kiume au ni wa kike. Epi wangu, nisaidie kuongea na Uchebe, mshawishi kwa namna yoyote, mkatafutie mjukuu wangu. Niko peke yangu, saidia binti yangu, naomba ongea na Uchebe. Basi mama, acha kulia. Mimi niko hapa, na ili hali mimi nipo, hakuna kitakachoharibika. Nashukuru. Pole mama. Asante. Unajua kama sipendi kuona ukiwa unalia, na kuahidi nitapambana kadri ya uwezo wangu, tutampata. Nimefurahi kukuona pia. Natamani niikane hii dunia, na maumivu yamenizidi, wenda kila nalofanya nakosea, maana binadamu wananiudhi kila siku, kwangu machozi majonzi, furaha imeniondoka, natafuta japo amani. Habari? Salama. Samahani. Bila samahani. Hapa ndo kwa kina Happy? Ndiyo. Kwani Happy kafanya nini? Ule Beka anataka nini kwenye maisha yetu? Kila siku sisi. Kwani kazaliwa na sisi? Kila siku anatuandama sisi. Yaani yeye na familia yetu. Kwani mdogo wangu amemfanya nini? Yaani namchukia huyu mdada. Namchukia yeye mpaka na ukoo wake. Yaani yule Beka ni shetani. Nilijua tu atakuja kumzuru mdogo wangu. Haya, niambie. Malaika muua. Kashamchimbia shimo na kashamzika tayari. Wewe niambie tu, wala usijali. Niambie, mimi niko hapa. Yaani namchukia huyu dada. Yaani yeye na familia yake yote. Na siku ikatokea nimekutana na huyu Rebeka, nitamfinyanga, nitamfinya. Huyo Rebeka mwenye shetani ndio mimi hapa.
Natamani niikane hii dunia, na maumivu yamenizidi, wenda kila nalofanya nakosea, mana binadamu wananiudhi, kila siku kwangu machozi, majonzi, furaha imeniondoka, natafuta japo amani, sioni, mbona imenitoweka, nikisema labda nilie sana, maumivu hayaniishi, mana nikisema nivumilie labda machungu hayazoeleki, ila moyo fumbo, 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 fumbo. Ndoto zangu kuwa na wewe, na hii ndiyo siri natunza ndani. Amani kwangu kupendwa nawe, na nijilaze kwako begani, mana vitendo vyangu uoni. Nisipokuona ndoto mbaya simanzi.